Mpaka Kiingereza, si ndio? Ah, basi. Sasa nataka urudie baada ya mimi. Uambie hawa watu wote. Watu wako wa town wengi wajui Kikalia na wajui Kiswahili sana sana. Nataka uwaambie, are you ready for this pre-wedding? Hiyo tu, alafu wapi ile simu yangu iko na pesa iko wapi? Waambie tu, rudia kama mimi. Sema kama mimi. Are you ready? For this. Koito. Shikanisha yote kuanzia juu. Are you ready for this Koito? Ameweza, hajaweza. Nimewaambia Shosh ni msomi. Unasikia? Waambie zamani, si ndio? Waambie karibu kwa sherehe hii Masal Madari. Karibu kwa sherehe kwa Masal. Waambie karibu kwa sherehe hii Masal Madari. Karibu kwa sherehe hii kwa Masari. Sema Masal Madari. Masal Madari. Wapi makofi kwake? Sasa Shosh, mimi najua kila wakati nikienda kwa nyanya yangu kuna zile nyimbo wananiimbia. Niimbie nyimbo moja ya Kikristo alafu keti. Nyimbo moja tu ya Kikristo. Hata kama nina Kikale, moja ya Kristo. Lakini ukiimba na Kiswahili itakuwa better. Moja tu ya Kikristo. Hallelujah. Hiyo umeimba chorus. Nataka uimbe nyao wote wanajua, hawa wote wanajua. Kama cha kutumaini sina ila damu yake Yesu, ila wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Aya, imba sasa yako, imba tusikie. Kongwe jepaile, nega imute, nega imute, jasigeta saigo mnyewe. Saidieni shosho, njini msinyamaze, saidieni shosho. Ehe, tuende shosho. Kongwe jepaile, nega imute, nega imute, jasigeta saigo mnyewe. Hawa tu wapo waendangi kanisa, nimeona hawa wote ni kafiri hawa. Hawaendi? Wakati yako ulikuwa unapenda muziki gani? Ukiwa demdem hivi. Ukiwa kasichana kadogo ulikuwa unapenda nini gani? Ulikuwa unapenda muziki gani kitambo? Ukienda disco kitambo ulikuwa unapenda wimbo gani? Kalenjin. Hata kama ni Kalenjin, hata kama ni Ingereza, ni gani ulikuwa unapenda? DJ, kuna ile wimbo na vijana wote wanapenda twisti, hata vijana wa Nairobi. Na DJ wewe weka ngoma ili na Shosh akatike. Haya, Shosh. Huko kwa ni hatari, ni kama anajua zote. Tetemani kama umepigwa radi, tetemani kama ume. Aya, Gogo, hii unafanya vitu ni kama twist tole. Hapa. Gogo. Gogo. This is your favorite DJ. Hapi na mwaki ya wana tuende. Aya. Ni kuwateni wa kia Gogo. Ule na mwaki na Gogo wapa tuende. Ma. Tu. Aya. Aya, kuna rudi nyuma Gogo. Aya, kama kama. I'm a man. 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 I'm a man.